inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo anaendelea kutumilia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, kumbusho letu la leo katika khutba ya Jumaa itakuwa tukumbushana kuhusiana na jambo muhimu la ma'iyatullahi tabaraka wa ta'ala bi'abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na mja wake. Katika ulimwengu tunaoishi leo, kuna mengi mazito ambayo yanamkabili mwanadamu. Kuna mengi mengine ya kuogofya, ya kutia hofu ambayo mwanadamu anayasikia kila leo. Tunasikia kuhusiana na hali za kivita sehemu mbalimbali, tunasikia kuhusiana na hali ya njaa au mafuriko yakutokea, tunasikia kuhusiana na mitetemeko ya ardhi kutokea sehemu mbalimbali duniani, na watu kwa namba kubwa kufariki na kuacha dunia kwa pamoja, na mengine mengi ambayo yanamtia mwanadamu dhiki, yanamtia mwanadamu wasiwasi. Lakini moja katika mambo makubwa ambayo yanatia moyo, ambayo yanampatia mwanadamu matumaini, yanampatia mwanadamu utulivu, yanampa mwanadamu kuwa na starehe wa kiwango fulani, ni kujua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nawe kila wakati, kila sehemu, katika hali yoyote. Anajua hali yako, anakuona, anasikia kilio chako, anajibu dua yako, anakuhifadhi, anakulinda, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuandalia mazuri zaidi mbele yake yaumul qiyama. Hili ni katika mambo ambayo yanatia moyo sana Muislamu anapokumbuka. Ndio maana mwanadamu Muislamu ametakiwa kuwa na husnu dhanni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, dunia ni nyumba ya mitihani, nyumba ya dhiki na misukosuko na matatizo, lakini Muislamu anaambiwa aishi hali ya kuwa yeye anamtegemea Mola wake, ana husnu dhanni na Mola wake, anatarajia mazuri, anaishi na at-tafaul, optimism, bila kuzingatia hali yake ya kiafya, hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kijamii. Lakini anapokumbuka tu ya kuwa li rabbun rahimun ghafurun wadudun latifun, basi hilo linamtia moyo wa hali ya juu. Anapokumbuka kuwa niko na Mola, niko na mlezi ambaye ni mwingi wa rehema, ambaye ni very considerate kwa waja wake, ambaye ni mwenye huruma, basi hili linatia moyo kwa Muislamu bila kuzingatia matatizo ambayo anapitia maishani. Ndio maana Nabii Musa alayhi salam na Harun alayhi wassalatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma kwenda kwa Firaun na kufikisha ujumbe. Walionyesha kuwa na wasiwasi, wakikumbuka mtu ambaye wanaenda kukutana naye ni mtu jabbar, ni mtu ambaye ni mkwaji, ni mtu ambaye hana huruma, ni mtu ambaye anaweza kuwa kuchukua hatua yoyote wakati wowote, ni mtu wacha kuogopa Mungu, bali ni mtu ambaye anajiita kuwa yeye ndiye Mungu. Basi Nabii Musa na Harun alayhi wassalatu wassalam, Allah alipomwambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha qala la takhafa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia waliposema ya Rabbi, sisi tuna hofu na huyu jabbar, tuna hofu na huyu dhalim na muuaji. Allah akamwambia wala msiwe na hofu ya aina yoyote. Kwa nini? Innani ma'akuma asma'u wa ara, hakika mimi niko pamoja nanyi, nasikia na naona, na wajua nini na namjua Firaun kuliko mnavyojua nyinyi wenyewe. Basi hizi hakikisho likampa Musa na likawapa Musa na Harun
wakawa sasa wana uhakika kwamba lolote watakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nao. Na ulama wanatuambia ya kuwa al-ma'iyyatu ma'iyyatan, kuna aina mbili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na waja wake. Kuna ma'iyya amma, Allah kuwa pamoja na waja wake wote, kila mja bali kila kiumbe Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja naye. Anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nanyi popote mtakapokuwa wakati wowote. Wa huwa bikulli shay'in alim, na Allah ako pamoja na waja wake kupitia ilmu yake, kwa kuwa yeye anaona kila kitu, anasikia kila sauti wakati wowote, sehemu yoyote. Sasa hivi tuko hapa, Allah atuona, Allah asikia kila mazungumzo yetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale ambayo yanajiri ndani ya mawazo yetu na nyoyo zetu. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, Allah anajua hata yale ambayo yanajiri ndani ya moyo wa mja. Hii ni maia ambayo ni ya kila mwanadamu, ya kila kiumbe. Kisha kuna maia ambayo ni khas kwa waja ambao ni khas waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja ambao wanatekeleza maamrisho ya Allah, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtambua na wanajibidisha kumhudumia anavyotaka kuhudumiwa, bora kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wako na maia ambayo ni khas, wako na special attention from Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo lililowafika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na waja wema throughout the history. Tunakuta ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadithia ndani ya kitabu chake namna alivyosimama na mitume wake alayhi wassalatu wassalam. Nabii Nuh anafanya ulinganizi kwa watu wake hundreds of years. Alikaa kwa watu wake zaidi ya miaka 900. Anawaita usiku na mchana, asubuhi na jioni, akiwafikishia ujumbe wa Allah. Wanakataa ujumbe wa Allah, wanakataa kumwamini Nabii Nuh alayhi salam, wanasema tuletea adhabu upesi. Nabii Nuh alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. الله حديثها katika suratul Qamar, suratul Hud na sura zinginezo, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa pamoja na mja wake Nuh alayhi salam. Na baadhi ya mufassirun wametaja Nabii Nuh alayhi salam, ile jahazi lake lilipotua baada ya maadui zake kuangamizwa, alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mambo aliyofanya akawa anafunga siku ya Ashura, siku kama vile jana. Nabii Ibrahim alayhi salam alipata alifeel physically Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja naye alipokuwa anarushwa ndani ya moto mkubwa unaowaka, na akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na Allah moja kwa moja akaamrisha moto na kuiambia, qul ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ma'iyyatu Allah khassa li'ibadihi al-mukhlisin al-mukhlasin. Allah kuwa pamoja na waja wake ambao ni waja special waliomwamini Allah na waliojibidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa alayhi salam, katika masiku zilizotangulia tukisikia sana kuhusiana na kisa kilichotokea cha Firauni kuangamizwa siku ya Ashura, siku kama vile jana, ambapo Nabii Musa alayhi salam na wafuasi wake, hatua ya kabisa ya mwisho ambayo sasa Firaun aliamua ya kuwa let me deal with this individual once and for all.
na akawa ako nyuma yao anawafukuza, na Musa na wafuasi wake wa kushtukia wako katikati ya bahari mbele yao na adui nyuma yao. Na kibinadamu wale wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam wakawa wamevunjika moyo, wakawa wameingiwa na wasiwasi na uoga. Anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma taraa al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Vikundi viwili vilipoonana, wakiangalia mbele yao wanaona bahari, wakiangalia nyuma Firauni na wanajeshi wake wanakuja upesi, wakajua kuwa hapa sisi kwisha, leo tumeangamia. Lakini Nabii Musa alayhi salam alikumbuka ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, usiwe na wasiwasi kwani mimi niko pamoja nanyi. Nabii Musa alayhi salam akayarudia maneno yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na akasema, kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nami. Ingawa kuna bahari mbele yetu, sijui tutapitia wapi, lakini nina hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatuongoza, nina hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatutolea njia. Na kweli amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikakuja, na akaambiwa Nabii Musa alayhi salam apige bahari. Bahari ikafunguka, si njia moja bali ni njia 12 ambao makabila wote wa Israeli walipita bila kufinyana, bila kuumizana. Na Firauni na watu wake walipofika, Firauni akajigamba kwa watu wake, angalia nimefungua bahari, na watu wake nao kwa ujinga wao wanamwamini na wanamfuata kuingia ndani ya sehemu iliyokuwa wazi ndani ya bahari. Ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fastakhaffa qawmahu faata'uhu, aliwafanya watu wake kuwa wajinga, kuwa wapuzi, wasioelewa, kwa kuwa kila wanachoambiwa na Firauni wanakichukua kwa mikono miwili waliyamtuka. Na hapo akaingia ndani ya bahari, na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikamfikia Nabii Musa alayhi salam na watu wake. Funzo ambayo tunapata, haijalishi mwanadamu anakuwa katika mazingira nzito aina gani, anakabiliwa na maadui ambao ni wabaya kiasi gani, ana dhiki na matatizo maishani mazito kiwango gani, wallahi maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ma'ak, as far as Allah is with you, na wewe kuna hiyo yaqini ya kuwa Allah yuko pamoja nami, kama alipokuwa yaqini Nabii Musa alayhi salam, basi jua na kutambua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atafungua njia. Huenda ikawa bahari ambayo iko mbele yako ni bahari ya ukosefu wa riziki ya kutosha, ni bahari ya madeni kusumba, huenda ikawa ni bahari ya magonjwa kwako wewe au familia zako au jamaa zako wa karibu, huenda ikawa hili au lile. Lakini siku zote kumbuka kuwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala ni uwezo wa kila kitu. Unapochukua hatua za Allah kuwa pamoja nawe, Allah kuwa pamoja nawe na atafungua njia maishani biidhnillahi ta'ala. Basi tazama Yunus bin Matta an-Nur alayhi salam alijikuta yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini alipokuwa katika hali kama hiyo nzito hakumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimnadi Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Angalia imani ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini anajiambia 100% ya kuwa mimi niko hapa kwa sababu yako salamu. Ndio maana Allah ananifanya kuwa sehemu katika sehemu kama hii, na siwezi nikaokolewa isipokuwa kupitia uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fastajabna lahu, tukaisikia mwito wa Yunus na tukaijibu. La kutia moyo zaidi, mwisho wa haya Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin. It was not special for Nabii Yunus alayhi salam, bali ni kwa kila mja ambaye atamwamini ukweli wa kumwamini Allah na kumtegemea
Abu Bakar radhiyallahu anhu wakati wa hijra asema ya kuwa tulipokuwa tunafukuzwa na Makuraish tukajificha ndani ya pango mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walichokuwa wakitafuta wale waliokuwa wanamfukuza ni kichwa cha Abu Bakar na kichwa cha Mtume ili waweze kupata ngamia 200. Can imagine the most expensive things at that time. Ngamia 100 ilikuwa sio mali kidogo. Kwa hivyo hawa wanaotafuta Abu Bakar na Mtume wanataka kuwapata, waue, wapeleke vichwa vyao kwa Quraysh waweze kutumikiwa. Abu Bakar anasema ilikuwa lau kama mmoja wao angelikuja chini tu hivi angetuona. Anamnong'onezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, lau mmoja wao akitazama tu chini watatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakania nini wewe kuhusiana na wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fi al-ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Hii ndio imani na yaqini ambayo kila mmoja wetu kafaa kuwa nayo maishani, ya kuwa mimi ni mja hapa duniani natembea, huenda ikawa napitia mengi mazito, lakini nina yule ambaye wakati wowote, siku zozote, sehemu yoyote yuko pamoja nami, na nusra yake na usaidizi wake inaweza ikanifikia wakati wowote, sehemu yoyote. Basi ni sababu zipi ambazo zitamfanya Muislamu aweze kupata hii fursa, aweze kupata neema hii ya kupata special attention ya Allah subhanahu wa ta'ala? Biidhnillahi ta'ala hayo tutakumbushana katika hotuba ya pili. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal ghafurur karim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى وسلم عليه الله، وبعد. أيها الأحبة في الله، من أسباب نيل معية الله تبارك وتعالى الخاصة miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya Muislamu kuwa pamoja na Allah au Allah kuwa pamoja na mja wake, pamoja ambapo itamfanya Muislamu apate support ya Allah subhanahu wa ta'ala, apate usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, apate nusra ya Allah na kufanikiwa katika maisha yake kwa sababu ya Allah kuwa pamoja naye. Sababu zifuatazo ni miongoni mwa sababu ambazo zitakujalia maiyatullahi ta'ala. Jambo la kwanza ni kuwa mtu anapokuwa muumini, anapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini ya kuwa ameumbwa na anahitaji kumwabudu aliyemuumba na akajibidiisha kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna Allaha ma'al mu'minin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yuko pamoja na mu'minun. Kwa hivyo hii imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku khairi yake ni kubwa katika hii dunia. Miongoni mwa khairi hiyo ni mja kuwa pamoja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na akhira ni yeye kuweza kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yoyote ambaye atafikiwa na ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asipate fadhila hii ya kuwa mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema mtu kama huyo ameharamishiwa janna, na katika hii dunia ataishi katika maisha tankan wa iyadhu billah. Jambo la pili ni baada ya Muislamu kujaliwa imani,
basi ajibidishe kusimamisha swala, ajibidishe kusimamisha swala. Una matatizo maishani, una ufinyo wa riziki maishani, kuna mazito hapa na pale na kusumbua. Moja katika njia za kutatua matatizo hayo ni wewe kujibidisha katika kusimamisha swala. Allah asema, waqala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salah, hakika mkisimamisha swala kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema inni ma'akum, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Na moja katika hali ya kuonyesha kuwa Allah yuko pamoja na mja wake ambaye anasimamisha swala, Allah anasema swala ni sababu ya mtu kufungukiwa katika riziki yake. Anaposema Allahumma ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wanakosa kusimamisha swala zao, wanakosa Jumaa kama leo kwa sababu ya kufuata riziki, kwa sababu ya kutafuta maisha yao ya kila leo, basi wao wamekosa kuelewa uhalisia wa mambo. Siri ya kufanikiwa maishani baada ya iman ni kushikamana na swala tano. Unapoingia sokoni, unaanza shughuli zako, unahisi ya kuwa mambo yanakuwa mazito, mambo hayaendi unavyotarajia, ikiwa ni wakati wa tawadha, swali rakaa mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na utaona baraka ya swala hiyo katika maisha yako. Badala ya kufikiria nizungumze na nani, nitafute nani aongea na fulani, nizungumze na nani anitolea mzigo sehemu fulani. Kabla ya kufanya hivyo, tawadha, swali rakaa mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema inni ma'akum la in aqamtumus salah. Hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya Muislamu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ihsan. Al-ihsan, kujibidisha kufanya mambo yake kwa uzuri zaidi. Al-ihsanu ila ibadati al-khaliq wal-ihsanu ila ibadillah. Muislamu kujibidisha kuboresha ibada yake, kuboresha uhusiano wake baina yake na Mola wake, na kuboresha uhusiano wake baina yake na waja wa Allah, akajibidisha kuwafanyia watu wema, kuwasahalishia watu mambo yao, kuwatatulia watu matatizo yao, kuwanasihi watu ili waweze kupata khairi katika maisha yao. Mtu wa aina hii ni mtu ambaye anapendwa na Allah, na Allah atakuwa pamoja naye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanamcha Allah na wale ambao wanajibidisha kufanya ihsan katika maisha yao. Na jambo la nne ni mtu kuwa na taqwa, mtu kujibidisha siku zote, kujibidisha kushikamana na makatazo ya Allah, kujiepusha makatazo ya Allah na kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yupo pamoja na wale ambao wanamcha, wale ambao wanaweka kizuizi kati yao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kufuata maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Kwa hivyo Muislamu ambaye siku zote yuko makini, siku zote anajiweka mbali na makatazo ya Allah, anajiepusha na shubuhat na shahawat, na anajibidisha kumtii Allah na mtume wake kama alivyoamrisha, basi huyu mtu ambaye akona maia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akona support ya Allah, na siku zote Allah subhanahu wa ta'ala atasimama pamoja naye. Miongoni mwa mambo ambayo inampa Muislamu maia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhikrullahi tabaraka wa ta'ala, kujibidisha Muislamu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Siku kama ya leo Muislamu akithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Na moja katika faida zake anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan tukfa haqquk wa yughfaru dhanbuk, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume asema mtu anapokithirisha dhikri, na hasa dhikri ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema utatuliwa matatizo yako na utasamehewa madhambi yako. Ni lipi lingine ambalo mwanadamu anahitaji?
ikiwa duniani matatizo yake yanatatuliwa na akhira madhambi yake yanasamehewa, bila shaka ni taufiki ya hali ya juu ambayo Allah amempa. Kwa hivyo moja katika mambo ya kufanikisha mambo maishani, moja katika mambo ambayo itakusaidia wewe kutatua matatizo maishani ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Allah asema fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, hakika mtafaulu. Basi ikiwa ndugu yangu kuna jambo ambalo watarajia kulifanya baada ya khutba bila kuchelewa, kuna jambo ambalo wanatafuta wanatarajia kulipata limechelewa, basi moja katika silaha ya kutumia, kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia aina yoyote ya dhikri ambayo Mtume ametufunza, na hasa siku ya Jumaa kama leo ni kumtaja Allah kwa kumswalia Mtume wake sallallahu alayhi wasallam, imma kutumia sala al-ibrahimia au kutumia shortcut ya Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, na yeye atakuwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa adhkar ambazo ni adhkar Mtume ametufunza, adhkar za asubuhi, za jioni, baada ya sala, adhkar za kulala, za kuamka, za kuingia, za kutoka, na kukathirisha kusema la hawla wala quwwata illa billah. Yote hii ni dhikri ambazo zinamtia moyo Muislamu, inamtia Muislamu, inampa nguvu Muislamu. Tunakumbuka Ali radhiyallahu anhu na Fatima walipoenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kudai kusaidiwa na mfanyakazi, shughuli za nyumbani zimekithiri. Moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaelekeza kwayo ni kuwa kabla ya hamjalala usisahau kusema subhanallah 33 times, alhamdulillah 33 times, na Allahu akbar 34 times. Hii ni kutuonyesha dhikrullah ni moja katika mambo ambayo inaongeza nguvu mwilini. Ukiwa na upungufu wa aina yoyote katika mwili wako na unahisi kuwa una uvivu, wewe mlezi nyumbani hauna ile hamu ya kuongea na familia yako, siku zote unataka kuwa peke yako, basi jua kuwa umekuwa mbali na dhikrullah. Rudi katika dhikrullah, kithirisha kusoma Qur'an, kithirisha kusoma takbir na tahlil na istighfar na kumsalia Mtume. Utaona kuwa yale mazito ambayo uko nayo, ile uzito ambao unasumba utaondoka billahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo inamfanya mja siku zote moyo wake kuwa pamoja naye ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine la mwisho ni as-sabr, mtu kuwa na subra. Na bila kuwa na subra hatuwezi tukafanikisha haya yote ambayo tumeyataja, kwa sababu Muislamu anahitaji subra katika ibada yake. Unapofanya ibada bila subra huwezi fanikisha. Wataka kusimamisha swala tano, wataka kuamka usiku, wataka kutoa sadaqa, wataka kuamrisha mema, wataka kufanya da'wa, wataka kuvaa hijab ya kisheria na kumtii mume wako kama alivyoamrisha Allah, yote hayo hayawezekani bila kusubirisha moyo wako na kujikumbusha malipo ambayo yanapatikana ndani yake ndio uweze kufanya hayo. Bila kuwa na subra, Muislamu hawezi kuwa na utulivu. Bila kuwa na subra hawezi kuwa na dhikrullah kwa wingi. Ndio maana Allah alipotaja yale mambo manne katika suratul Asr, la mwisho likatajwa ni watawasaw bis-sabr, kwa sababu bila subra huwezi fanikisha yale yote mengine. Muislamu anahitaji subra anapokuwa anapambana na maasi fulani. Ikiwa una wajibu fulani au una mazoea ya kufanya madhambi fulani, ukaamua kujitoa katika hayo madhambi, ukafanya tauba, moja katika mambo ambayo shetani anakuwa anafanya ni kukumbusha mambo hayo kila leo. Anakukumbusha utamu wake, au anakukumbusha watu ambao wanafanya na wao maasi hiyo, ili urudi kwa hayo maasi. Bila kuwa na subra na kufanya isti'adha na Allah na ukaapply as-sabr an ma'siyatillah, basi upesi utaweza kurudia uraibu yale au madhambi yale. Kwa hivyo sabr inakusaidia wewe kujiweka mbali na makatazo ya Allah. Subra mwanadamu anahitaji anapokabiliana na mazito ya maisha.
Dunia hii Allah ametuhakikishia ya kuwa ni sehemu ya mitihani, au mitihani ni sehemu ya dunia. La tublawunna, Allah anasema hakika mtapitishwa katika mitihani, mtapata mazito maishani, mtapata machungu maishani. Hii ni assurance ambayo Allah ametupatia, lakini Allah ametupatia njia za kufanya wepesi mitihani hiyo ambayo inatufika. Moja katika njia za kufanya wepesi mitihani hiyo ni kukumbuka maiyatullah, ni kukumbuka ya kuwa unapokuwa na subra, unapokuwa mvumilivu, unaporidhia mipango ya Allah kwa mazito ambayo yanakufika katika nafsi yako au mali yako au familia yako au nyumba yako au nchi yako, matatizo na mtihani ya aina yoyote, ukaridhia ya kuwa hadha min Allah, hii inatoka kwa Allah na sina budi isipokuwa kuridhia mipango ya Allah na kusubiri unapojibidisha kuyatatua matatizo hayo. Naam, unaenda mbio kuyatatua, lakini ndani moyoni umeridhia, ndani moyoni umetulia, ndani moyoni hauna dhiki wala dukuduku wa aina yoyote, kwa sababu unajua ya kuwa hii mitihani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wa aina hii, watu ambao wana subra katika ibada, watu ambao wana subra katika kujiepusha na maasi, watu ambao wana subra na yale mazito na machungu ambayo yanawapata maishani, ambayo kwa nje ya kontroli yao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa wa'lamu anna Allaha ma'as sabirin, kumbukeni na jueni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye subra. Hivyo ndugu yangu, ikiwa una mitihani ya aina yoyote, basi jua ya kuwa Allah yuko pamoja nawe, na kuna wewe kuwa na ile matamanio ya kupata faraja, ile hope ya kuwa inshallah utapona, inshallah mtoto wako atapona, inshallah mzazi wako atapata nafuu, inshallah biashara itakuwa sawa. Kuna wewe kuwa optimistic na kutarajia nusra kutoka kwa Allah, ni ibada na Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu kwa hilo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba natia moyo wa Muislamu katika maisha yake. Jambo la mwisho, tukihitimisha hoja yetu leo, ni nini kama the end result ya mtu kupata maiyatullah tabaraka wa ta'ala? Mwanadamu anapofanya mambo haya na Allah akawa pamoja naye, anapata faida mbalimbali. Tumalizia na faida mbili. Faida ya kwanza ni hifdhullahi tabaraka wa ta'ala, mja huyu anakuwa yuko chini ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Allah, zihifadhi mipaka ya Allah. Ukifanya hivyo, Allah atakuwa pamoja nawe na mwishowe atakuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuwa utakuwa na mwisho mwema, utakuwa na mwisho mwema hapa duniani, utakuwa na mwisho mwema kiyama biidhnillahi ta'ala. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu lilmuttaqin, hakika mwisho mwema hapa duniani, the end result hapa duniani na akhira, ya wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao wamekuwa Allah amekuwa pamoja na wao hapa duniani. Kama ndugu zangu, kumalizia leo kumshauri tunakumshana kuhusiana na maiyatullah, Allah kuwa pamoja na mja wake. Tukaona ya kuwa mja anapokumbuka jambo hilo anakuwa na peace of heart and mind, akitambua na kujua ya kuwa Allah yupo na siku zote tunafungulia njia. Tukaona namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na waja wake, hasa mitume, ilikuwa ni sababu ya wao kupata nusra, na tukaona pia sababu ambazo kwamba zitamfanya mja Allah subhanahu wa ta'ala awe pamoja naye, na tukaona pia matunda na zawadi ambayo Muislamu ambaye Allah atakuwa pamoja naye atapata, ambapo ni kufaulu fi dunya wal akhirah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na miongoni mwa waja wake ambao siku zote wanakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya yale ambayo itawajalia maiyatullah, na Allah subhanahu wa ta'ala awe pamoja nasi katika hali zetu zote fi dunya wal akhirah. Allahumma salli wa sallim ala bashir nadir, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika fi kitabihi haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.